Njugu nae ni unachanganya hii. My dear. Hmm? Just cool down. Najua. This a Coca-Cola soda. Nani ndio inaitwa sasa ile soda original. Jesus is not. Just so for me anything. I doesn't say that you know on your office just call and you know. Sasa unajua. Soda sasa uchumi wa sasa hii soda imekuwa very expensive. Unajua Ruto mepandisha sasa hii soda ni 70. Allah. Soda ni 70. So, naona hii 70 na soda ni kadogo. Just imagine 5 bob and na enjoy karibu hizi ni mavikombe. Chai. Hii ni soda original. Chai. There is God. Hey. By then nilikuwa nimekumiss my idea. Hey. Mimi miss na hizi discola zako za 5 bob. Kwani mimi na ka 5 bob. Najua hizo elewa. Ruto, uchumi, hasela. My dear, my city heart, my hustle of fund, my UDA party. My azimio la umoja. Welcome. Karibu. Thank you. Hey. Welcome. Thank you. Nilikuwa nimekungoja kwa hamu na gamu. I thank God umefika. Okay. What can I offer you? Abda some maji ama anything. Good. That's my love. Hey, my dear, karibu. You know, sasa, you have to enjoy yourself. Unajua, by the safari imekuaje? Safari imekuwa poa lakini refu. Ya usijali, lakini chamani umefika. So we have to enjoy ourselves. Aje kwa kunyora kama ni kasoda. Again, maisha babe. This a drink in soda. Njuguna wewe. Njuguna hizi ni nini unachanganya? My dear. Just cool down. Najua. This a Coca-Cola soda. Nani ndio inaitwa sasa ile soda original. But nikikumbuka nimesema just offer me anything. I doesn't say that you know on your office just call and you know. Sasa unajua. Soda sasa uchumi wa sasa hii soda imekuwa very expensive. Unajua Ruto mepandisha sasa hii soda ni 70. Soda ni 70. So, naona hii 70 na soda ni kadogo. Just imagine 5 bob and na enjoy karibu hizi ni mavikombe. Hii ni soda original. Hey. By then nilikuwa nimekumiss my idea. Hey. Mimi miss na hizi discola zako za 5 bob. Kwani mimi na ka 5 bob. Najua hizo elewa. Ruto, uchumi. Hasela. So, this you as my idea. Cheers. Hehehehe. So sweet.